Bakari nishakwambia niko na mimba. Mimi sina. Na ni mimba yako. Mimba yangu aje mimi sijaikuwa na mimba. What? Bakari. Haya, tufanye hivi basi. What gender is the baby? It's a baby girl, female. Na mimi ni male. How? I am male. Child. Bakari, where did you learn science, wewe? An apple does not fall far from the tree. And this one fell very far. How can a male person have a female baby? Think about it. This man. How is that possible? Bakari, you know what? Eh? This baby is better off without that brain of yours. Amani aje mimea. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chunga na Bakari, janja.